Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na elimu ya dawa za asili, leo nimekuja kutani faida hii ya chumvi ya mawe. Kuna baadhi ya watu wakiambiwa chumvi ya mawe ni dawa, chumvi ya mawe ni tiba, chumvi ya mawe inazuia kitu fulani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, watu wengi huwa wanapinga. Ndugu zangu, katika maisha tunayoishi haya tumewekewa vitu vingi sana kwa ajili ya kutugadi sisi au kutulinda sisi, na kila kitu Mwenyezi Mungu akipa elimu yake, kakipa nguvu yake. Mfano ile chumvi tunapokuwa tunailamba, ladha ya chumvi tofauti na ladha ya miwa au ladha ya sukari. Kwa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekipa hadhi yake. Sasa katika namna nyingine pia hizi dawa huwa zinatibu hata vile vitu vya sihiri, huwa vinatibu hata vile vitu vya kichawi, vitu ambavyo vya mashaitani huwa vinatibu na kufukuza. Mfano mzuri niweze swali dogo tu ambalo watu wengine wale ambao wenye kupinga kwamba chumvi ya mawe haiwezi kuzuia mambo ya kishaitani au mambo ya kichawi, au chumvi ya mawe kuitengeneza haiwezi kuwavunja nguvu wachawi, ni kwamba tumefundishwa katika dini hakika mashaitani au majini huwa wanakula mifupa. Miongoni mwa vyakula vya majini ni mifupa. Miongoni mwa vyakula vya majini ni mifupa. Ndio tunashauriwa ukienda sehemu ukikuta mfupa sehemu yoyote ile, hupaswi yule mfupa kupiga teke au kukojolea. Unaweza ukadhurika. Unaweza ukakikojolea kiumbe ambaye ni sheitani au jini akaja kudhuru. Tutapozungumzia jini wapo aina mbili. Kuna ujini walikuwa wema, lakini kuna jini walikuwa waovu. Jini alikuwa muovu tunamuita sheitani, jini alikuwa mwema tunabakia kuwa jini ambaye ni msafi. Sasa hawa jini waovu mashaitani hawa wana vitimbi vingi sana. Ndio tunashauriwa sana ukipita sehemu ukaona mti, usikae au usisimame juu ya mti ukakojoa, au usisimame mbele ya mti ukakojoa. Unaweza kukojolea viumbe wakakudhuru. Au umefika sehemu ukaona kuna kishimo, utakiwi kukaa ukakojolea kwenye kile kishimo, uenda kuna viumbe vikakudhuru. Au umefika jararani, unakojoa jararani, haitakiwi. Mashaitani huishi majaralani. Kwa baadhi ya mashaitani huishi majaralani na kudhuru. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo katika mazingira ambayo tulikuwa nayo kuna baadhi ya vitu vingi sana kujifunza. Sasa hata hii chumvi ya mawe unapoambia mwanasharashia katika chumba chako, huku nuiza kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba naweka chumvi ya mawe hii katika hizi pembe 4 ya chumba changu, ni kidogo tu. Mwenyezi Mungu, kama kuna mtu mbaya anandama kila siku, basi kama atakuja usiku wa leo nionyeshe Mwenyezi Mungu, insha Allah utakuja kuona mambo ambayo ya ghaibu usiyoyajua. Hii chumvi ya mawe hata mbona dharau. Chumvi ya mawe ni dawa, chumvi ya mawe ni tiba. Chumvi ya mawe ukitengeneza wachawi wanakuogopa. Chumvi ya mawe inatumika vizuri sana katika tiba. Sasa katika miongoni mwa faida za hizi chumvi ya mawe, wengine hutumia chumvi ya mawe kuchanganya baadhi ya dawa katika hali ambayo ya kuzuia chuma urete. Wengine hutumia chumvi ya mawe katika hali ya kujitibia. Mfano, kwa mtu ambaye anasumbuliwa sana na stroke ambayo miguu yake inakufa ganzi, au katika unyoyo wake huko kuna asili ya kufa ganzi, basi nakuelekeza dawa hii moja kutokana na faida ya chumvi ya mawe. Uitumie insha Allah, mwelekee Mwenyezi Mungu atakusaidia biidhnillah. Sawa? Nenda katika duka la dawa asili, nunua chumvi ya mawe wastani wa nusu kilo au kilo moja. Kisha baada ya hapo ulinao nyumbani, utachota kiasi, utaweka katika sufuria, tia na maji yako ambayo yalikuwa safi, ichemshe. Hakikisha unachemsha inachemka haswa. Sawa? Na wakati unachemsha hakikisha uwe kama vile unaikoroga ilumbuke, ichanganyike na maji vizuri kabisa. Sawa? Au unaweza kuchukua chumvi ya mawe katika chombo, katia maji ukakoroga ilumbuke, then ukaja ukaipasha joto. Hakikisha moto. Baada hapo imine katika beseni lako au chombo chako kirefu, kichoka kipana, kichoka kikubwa, iache ipoe kiasi. Maji yatapokuwa sio yenye kudhuru, tia miguu yako katika kile chombo. Hakikisha ile maji yafike usawa wa kwenye kifundo cha chini cha mguu. Kaa hivyo kwa muda wa nusu saa au robo saa. Kwa mtu ambaye unyayo wake kila siku unakuwa unapata ganzi, basi tumia dawa hiyo kila siku, ufanye walau mara 2.
Ukikosa mara mbili hata mara moja, huo unaloweka miguu yako katika maji ambayo yana chumvi. Chumvi ambayo inatokana na chumvi ya mawe, sio chumvi ambayo diluted, ambayo chumvi ya madukani. Chumvi ya mawe yenyewe original. Fanya hivyo kwa muda mwezi mzima. Insha Allah hiyo miguu yako utapata afueni. Chukua kitambaa chako safi, fanya hivyo. Baada hapo jipanguse vizuri miguu yako, iweke kauke. Baada ya muda famba kwa mingine. Tumia hivyo mara kwa mara, hiyo miguu yako itakaa sawa. Kwa hiyo leo nimekuletea somo hili mpate kufahamu ya kwamba chumvi ya mawe ni tiba, ina faida ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, lakini tusio kila kitu cha kupinga. Kuna baadhi ya vitu vingine vinapingwa kwa elimu. Kuna elimu kubwa sana watu wanazo. Sawa? Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, usubscribe, kwa sababu huu ni mwanzo tukuelezea faida ndogo ndogo chache. Tunapokuja mbele tuelezea faida nyingi sana ili tupate kuwasaidia watu biidhnillah Ta'ala. Kumbuka nipo hapa katika lengo la kusaidiana. Katika channel hii nimefungua mahsusi kwa ajili ya kusaidia watu tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.